أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل نبيه إلى الخلق أجمعين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم رسول جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها أما بعد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد إخواني في الله إني أحبكم في الله je vous aime grâce الله سبحانه وتعالى وتكوفوا غني مانزوني ينسي بيا حسباب ويمنزي مغو سبحانه وتعالى Rahane janji ya harimu wa mahadisi ya hatu ya lewe. Kaunga nzo mru ya dunge za nrogozi joka ujabanu lewe. En par en. Mruati ratemu. Mruati rate fraz. Utirate kalima. Utirate mahabari. Wala utirate nrongo. Ganzo haina mru ya dunge za nrogozi joka ujabanu. Haina mru ya zidunge nzima nzima. Mruati rate hata kalima. Amjwe sayensi repete haku. Ishileba zinongo gizo très important gizo zinji. Rahani janji uharimwe darasa au zinongo za hatu sisi erdarasa tihomu muna ninga sina dijuru za kamili. Rahani janji uharimwe ze nuveli za nyumeni neze surprizi neze ambiansi. Rahani janji hizo ritinje iho rahabu watukufu. Shilemra tujwa nisonjie za fundibufu ya munga weji rahamra tinje iho. Mbuleze nongozende hataratibu. Rahansi njiye uka mnima nke njaka humonani njaka. Kaminansi huzi riti njiye hora. Zonga zjohuja. Lewe yinunga zjohuja. Hambabi hambabi. Kefundi hurende ye ukanda. Dijuru za jire ndiye. Yeje yongori nukonda zivye. Fundi. Haina mruwa erdara sana kemakini. Yani. Haina mruna kemakini sha. Lekalima muhimu ranzi nge. Radanja rumwe darasa animambioni inni uhibbukum fillah. Je vous aime grâce à Allah. Yende muhimu ranzi. Inni uhibbukum fillah. Je vous aime grâce à Allah. Niswa venza hasibabu dewaye Allah. Ngani mwanzoni nyonzi pia hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Yule le kalima muhimu na mzoni mwambieni inni uhibbukum fillah. Fundi rahabu janju harumwe darasa na mkerari. Harjan jo harmaze programu njoka uzambaban leo kengizo muhimu yefundi ukandaye za jiri ndi dijuro rihumake katu. Nyonti pia handa ninga ni mbushiro neza kheri. Amjoka nyuwa nruwema wa roho njema. Mkawuzi safundi. Yefundi ngeje. Kamjaka tranquili. Kamjaka makini. Nyonti pia nga mjo. Rawana ume. Rawana washe. Rawazadze. Ramakoko. Handa nina zimani. Ni mshukurie nize roho njema za hanyu. Yo muhimu. Rane janjo harmaze temu. Lazima ni mshukurieni nyonzi pia za roho njema za hanyu ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamnika ni roho njema ikao mkahuzisa haina wakati ifundi ngaweje za hali amjuo kamka mkana hamuji rahana mimi yani ninja kana hamu shani ni mkana hamu zinji au kakamtuo na fundi kamtuishia fundi kamtujwe fundi ngeje Mkana dijuru za kamili sepa fasili mrika ungo anzo fundi, yehanza fundi wahe, yehanza ishili fundi wahe, yehanza ya mjue hali, yehanza ya mjue nrongowo, yehanza hizo. Mjue kanyo ntipi ya haina mrakana hamu, akanza jue fundi, yenga wejeze hali, banunga wenda hubi, katuhishia. Iyo muhimu rahane janju harumaze khabari ni mshukuri yeni haukana mala yashkuri nasa. Yehalithi yamba mala miyashkuri nasa, au mala yashkuri nasa, la yashkuri la. Haina mrikao yeka shukuri ya mwanadamu zenjema ya hurenda basi uwa kana ushukura Mwenyezi Mungu dalili ya mvua mayungu mwanadamu ngo mmono ye mru hamandawe ya huanza ya uya urumili ya mvu au ya urumili ya mahaba ikakuja zijua mshukuria ya boku unaporo shukura Mwenyezi Mungu boku mgu kutumona utojo shukura wanyi umonao nge uwa ushukuria wala utoku mmona Mruto onema yungu mrajo kakana banga mvuwa ijo kahunya.
Sheka kavati maingu ya mwoto kujua jika kwa mwaizo ya wenda lili uka mwoto kushukuri ya Mungu ni kawuto shukura ula mwana nyuho umonao. Haizo watukufu wa Isilamu wa imani wa jamalifu na mahabba na Usilamu. Rahare janji ya ugharimwa yetemu ya hatu, rahare janji saze programu. Handaringa mwanzo nyonti pia ni mbushiri yeni, ezakheri ni mbushiri yeni. Ukana tishukuria ze njema za hanyo, tishukuria ze roho njema za hanyo, mwakahuzisa, mwatukahula, nro mwatukahuna, nro animeswa. Mkana hamu mwakahuzisa efu ndingeje kartu mwishia hizo, tishukuria ni ze roho njema za hanyo, mgode jo mnika ni zakheri, mnika ni baraka na maisha mema. Abasa hii mfundi garjonji ugarimwa edarasa iliri jwa huja. Ugarimwa zila noveli za lewe. Ikawa haina mdungu lindo ya ishilie. Ewa haina mdungu wa edarasa surtungu lindo ya ishi. Efundi yeza jirindi. Ewa ndadi yure yeza jirindi. Haina mdungu lindo ya juwe mbeza noveli usu kwa le. Ewa haina mdungu lindo ya juwe noveli. Mrati rate empare. Fundi enarandi iseru jwa huji. Ya harimwa ze noveli yeza jirindi ya ure neche. Ezi programu fundi kasina hamu. Zedarasa zizi ya muda mwenji nga sinadiju. Rahare janjo harumaze programu hizo na mnisami hibu watu kufu. Mnive. Wanadaki kawaili wararu. Kwa masihu ya leo. Ni masihu mzadzatu amina. Ya rengasha ikoza. Ya kaujaza ya mtume leta sila maudu. Mnisami hiya nungu yurandi. Leonde masihu ya hemwezi kumena mbili ya homwezi wa Rabi'i al-Awwal. Aujourd'hui, c'est la nuit de 12 Rabi al-Awwal. Et à Subuhi ya Maoudou, al-Fajr ya Meso, m'toumé Hazalo. Harimwe dunia, et 90% Maoudou 12 Rabi al-Awwal. Yé 10%, yé mardi, n'o wajoka wka yé 12. Ande 5%. Yo ye mardi nge joka mwezi kumena mbili. Harumaze nzi. Komori tujuro tudoka retari tujuro. Abu yo nge joka harumaze 5% za hedunia wajoka de mardi. Shaye 95% ya hedunia maudu dousi kumtume ya zalo. Ima siku ya leo dousi kuze ze nuru, ze baraka. Ima siku ya leo ya. Ze baraka. Yekhiri. Utukufu. Zeni nguzi mulo, humzalo, haheka ili wahezi ume. Na mnisami hiranziri towe fatiha, hai masiku ya leo yanu. Riprofite bahati inu. Riwambele, mnyezi mungu arnekeza kheri soltipie masiku ya leo yanu. Ngeni njiyo karumwe darasa, nezenu veli, rujoka humlikanusu kwa leo, hata mbabahano ito kawionzi. Fundi, na mnisami hiranziri towe fatiha, ikarele wana, ujotie jemu yako, usonie mtume. Fundi, rele wana. Etiye jemu ya hao. Uswaliye mtume. Profiteru towe fatiha hiyo masihu ya leo matukufu yanu. Ngabu wajuhu ya wanaukaya no masihu ya mafiti. Atala mafundi wadini wajuhu wanaukaya masihu. Nje masihu pia. Vua mafundi watu lagu. Ne sisi asikartu wanaukano sawa na masihu sisi. Ngabu wangu wajuhu hangabu yu sawa. Hini masihu mrajuto waduwa yu sawa. Kabati masihu matukufu na jau. Ngabu wajuhu hamba. Na mafundi tana wajuhu soma walona madoktora wajuhu hama. Sha ena wakende madoktora na ilmu ya hawiyo mtuwa ni wa yeo. Sha sisi. Ye masihu mtume ya kaujaya zao lobo tasihi. Asi ngari ya neka uvalori. Sisi ngari ya tuku zao. Ye masihu. Mzadze amina. Ya leo. Ya remwane shaikoza. Zembi nguza buha. Nuru ya roha. Harimwa ye plasi ya uzaya. Mzadze amina yamba uka siwono nuru ya roha ya unishia ye shami ne kusuru amba ya unishia zentiza he shami huhule mru lomaka ya wona mwenje wa unika hata zentiza shami kujuze shami izo ndeze siri hiyo zentiza siri za Libana, Jordana ikona hubiniyo amba siwono nuru ya unika hata iwasunia shami amba kamwono nuru ya hule kamwono nuru ilaika uroho bahanu mtume ya rohao. Nuru. Ni masihu yao. Ni masihu ya leo yani. Mazetwani wa shemeza. Iblisa hashemeza. Shetwana lili. Masihu ya leo yani. Shetwana lili hashemeza. Mwatukufu.
masihu ya lewe ya ye masanamu ya kawamudu wa duniani ya umu wanti wa kharrati al-asnari mekutu kwa janambia kwa masihu sawaneze masihu ya waka mati hivu tukufu yao mekutu nani ya mana ya masihu mamraji ya masanamu ya tuhu wa zabarini wa kharrati al-asnari masihu ya lewe ushele wa watasila maudu ya masanamu ya kawamudu wa duniani ya kayahimisiwa ya shuku vwati pia hata zihuba aline zihuza masanamu ya kawamudiwa yonti pia zubu wanti ima siku ya lewe ya nukum mtumia tuka ujaza ulo masubuhi. Bayi, la, wakmadati niran. Womro waka waabudiwa. Domro. Womro waka waabudiwa. Harimaye furs, Iran, wakana mro. Moro, wadu waabudia ufanya mungu. Wakmadati niran. Womro uzimia. Ima siku ya lewe ujabotasi. Wala wadungu wa mbudo mbro, wa unu mbro wazimia. Za jirinti, wa mbro uzimia. Wa mbro uzimia. Ima zetuani wadwanza wa idoha ya hombi nguni, werenga formasyo. Zemia nguzi ibalo. Nafumu kutoka ujanambia ukana masu ya ubo fundi. Ya osa wana masi, uo ya uo, kajabidi mbre ya vuhuwe ya uti matokufu. Matokufu, ya mtokufu tinda webo kalboshi. Wafushanga po mafundi wa somalu na madoktora mbanu masihu semplu, waonde semplu. Na wasome hata wahombi nguni, waonde semplu wao. Shasi isi, masihu ya numa tukufu. Ya numa tukufu. Masihu matukufu. Tena msubu tina mi matukufu. Zembi nguzi balo. Imajini wazilo wati hombi nguni. Ya Qur'ani eleza suratul jini, kalu. Inna la nadiri. أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشادا فندي كنجو هرمزن فيلي رانزوري نكوازو لهو بانغاس نانتو زنجي كرجاهو نانغار لندوري نكدوسي زنجي نان فيلي زنجي زنجا زجاو مرتسي تفيجو زنجو فيلي نغاز جاو تهاليبانو بوفيبانو كان دايبانو غاوين دايبانو تولي يم مرتسي تفيجو زنجا زجاو دوسما دوسما يو دوسما دوسما لهوزي سيجا Sana kwa lewa tanjata kie mbanga mianlezi. Isheleye kanga mtuweze khabari kie baitu jona sasai. Ya ukutaka mianlezi. Normal, dusma, dusma. Fundi ener profiter towe fatige masiku ya lewa rjonjo harumaze khabari. Tawambi yoke majini, wazilo watiho mbinguni. Na wadohe yon mbinguni, we rengaze formasyo kwa mainguni. Mtu majangu zalo wazi mbinguzi balo. Wakazi wa mbeni na zaruba. Imagine nguo nzo wende wabazizi yuko kwa tunjo haya. Heni jina nzo haya kutodungwa na mro. Zila flesh zila udungo ziona ze radu zidungo vira zila ze clear pupa. Ze clear zila. Yezu mkwa mbarumu Kur'an. Ni Kur'an yelisa. Haa. Kalu. Hani. Haina mru. Faman yastami ina. Yajidu lahu shihaba rasada. Haina jini. Wanzo ya penetri hongi nguneshe mna dosia mguto lungwa neze kleri zila. Nisore mwaye visi wano mro ze kleri lungwa papa. Yadi majini wadungwa. Fama yastami ilana yajidu lehu shihaba rasada. Yuzo sabarili. Yabu mtume ya juya zado. Yesheli watu joka mrajuwe sekre. Ibanezi jirondi. Imajini wabazi zwa zembingu. Kwa tujo huwea hiyo. Wadungwa zembingu. Wadungwa imajini. Imajini wa shanga ya kalu wamba. Inna lanadiri. Kartunjua, asharu nurida bimam fil ardi. Eshinu shari shanjoshiwe waharmwe aruthi. Am arada bihim rubuhum roshada. Au mnyezi mgungwa nzo wanike wakufu na njema. Ziti julwa ni mru, rahaze jajiri. Ya unde masihu ya lehubu mtakufu. Yena kalbush, ya hema sanamu. Yaka wabudiwa ya uvo ntiye niro, yaka wabudiwa ya umro uzimi ha, mazetuani wadungwa, yestu ya siyongiyo, tre, kle. Haukana yende masihu, eka iriwa hezume, ya joya zalo, ya jiarifukishe, ya ritowe harima ujinga, ya ritie o harima zenjema. Watukufu na mnisamehi, ili ntijurenga wakati mwinji, msamwe lewe manahe masihu ya lewe yani, rishele wawo, na usiku mtume ya zalo. Ena profiter towe fatiha hiyo ya mwando. Fundi, garjoto wa fatiha nda ruba na basa, ngenji yo harimwe temu ya hatu, ikawe ye temu ya lewo, itonga liya efundi hukanda, enga wenda, eza jirindi, yonde temu ya lewo. Yonde rasa, senada rasa mkuu sawe. Yewa, senada rasa mkuu.
fundite na darasangu. Na wedi mashija onde, wajuka uka demonstration ya hiru darasa. Demonstration? Oui. Demonstration. Première demonstration. Pando usiku hiru darasa ya pango, ya chungwa. Yedi mashija o, na usiku wajuka ufanyua demonstration ya mwana. Ramaname, ramanamishi. Haina mrumshe, kujuso wana, kujuso mrumme. Haina koko, kujuso wajuhu. Na huu, pia, imiji ya Faransa pia. Nano walo larinyo, nano walo maore. Edimashi jawo, demonstrasyo spesial. Ya erdarasa. Sabarindi ni demonstrasyo, edimashi jawo. Ramuhu, ramtiti, ramshe, ramme, rakoko. Haina mrunguro yo wana. Demonstration spéciale numéro 1. Zabarindi, vous êtes du single jour tout le soir les on est secret les puis mrati jo ntina fiji namke makini mdazi mrati jo beza handla tizamna seconde jo mbufu beza yonge jao sangabi na rendele ranzi ze program bezo ngaz jao dusuma dusuma lewa inungo jo ishaze khabari watu kufu na rebeze rito we fatihe ya mwana fatihe ya mwana unga rito wawo hutu kufu hema sihu ya leo sisiri aminio wakandu masihu matukufu sisiri aminio uko usuku mtume ya zalo usuku mtukufu. Ya utu aminio ya mferaha. Shanda sisiri aminio. Haina uamini mudotaje ya mwiyaru. Haina uamini na swali ya mtume. Ya uamini uka usuku mtume ya zalo. Usuku mtukufu. Ne masihu mzadzatu amina ya renga ya singwara neshe ikoza. Ya joya za ya mtume. Ne masihu ya majini wazilo wati kombi nguni wati tengeleye. Ya masanamu ya wawonti. Waka ujawaro henuru yunishie. Ye kairi ya kahuja zalo. Ye mtukufu ujo ya zalo. Ye uamini kujota jemu ya. Ya inafundi utu aminu kanuma si umatukufu. Au si kumtukufu na keyo. Ye wanungu watungore nga zensi huwa zalo. Wambazo nsi unye tukufu. Neze juru feri yesu kuwa independansi. Hariko morora nge independansi. Wamba wosi kumuhimu. Hayu nusuku watu waifa. Wosi kupresida hafa fulani. Unusuku kumuhimu. Wosi kumjomba hea hafa. Unusuku kumuhimu. Wosi kuyeye ya zalo. Unusuku kumuhimu. Alafu mtume wa hatu mlamba yote siku muhimu. Mlamba yote siku muhimu. Mushalisi. Hawati usiku muhimu. Usiku muhimu. Usiku ya kawuja ya jari ya roko. Ya kawuja ya rigidi. Anga mafundi mafundi wenji wambabu watu usuku muhimu. Udo hao. Watu usuku muhimu hao. Na wakaiyo. Na ilima ya hao. Na wayusome hata wahombi mbuni. Shasa hisi riaminuka usiku mtume ya zalwa. Usiku muhimu. Ne masihu mtume ya kawuja. Sheikoza share mamzadze amina. Ya umasihu matukufu. Na singari amini. Hawka hato wakayavu. Wambari rohabu mlango jubo amina ya zaya. Umzade shifa ide hamba umi Abdurrahmani. Hamba tiruhabu mlango juti wa umlango. Hamba yenuru na yiwana ya unishia humi nguni njaparo yiwana rangu nazalo. Allahu Akbar. Hamba njaparo wanenuru yu ya unishia humi nguni. Subhanallah ilanzi. Nuru. Nuru. Mkayiri wa hezi umberi manzao. Mambo yotu suku muhimu. Muhimu. Aizu watukufu. Fundi uti repete na mnisami hisheleze menuiti tujenda zinji. Ina rutowe fatiha ya mwando ya kema siku ya leo. Mtume ya kauja ya zalo wa letasi. Zibaraka za kema siku ya leo ngarizi aminiyo ya Allah. Zibaraka za hutu kufu ya leo ngarizi aminiyo ya Allah. Nani mtukufu wa kahumbeha duniani ya siku ya leo ushele wa letasi ya je. Ngari aminiyo utu kufu wa hae. Nasingari aminiyo zibaraka za hae. Ye mtukufu wa ingari aminiyo tibahiri muamini. Rasiro wa dada hatu, rasiro wa baba hatu, rasiro ze familia hatu. Rimamini mtume Muhammad. Riamini utukufu wa hae. Karuhumba waze baraka za hema siku ya leo yangu. Ushele wa leta sila maudu mtume ya kauja ya zalo. Urinike ze baraka hizo. Ujailie ze baraka za hema siku ya anu. Zika imesha mema ya hatu. Haina ulogari mwatabu, umitoleze tabu za hae. Narambe amina. Ya Allah, karuhumba wa rahari janjo gari mwetemu ya hatu. Yeza jiri, ila zivi, ya Rabbi. Kartendoro tuwe fatiha ndaro. Hukani masi umatukufu karna ujuwari ya renzi ya toribira jau ya Allah. Karna usubuti siri aminiye masi huyana. Siri aminiye usuku mtumea zalo. Hukana yunga mubahati na utukufu. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Nyezi mgo mtukufu. Jaile masi huyana. Utukufu wa ye masi humtumea kauja ya zalo letasi. Enamna wabu wazemi yungu.
wabu wazengi nguza heze baraka zo mbinguni. Inamna wazie mazeto ani watiko mbinguni ne majini. Inamne masanamu ya wawonti. Inamna umro waka wabudi ya wazimia. Zibaraka wazivea. Watu wazembi. Nizi munga rukumba ujele masiku ya leo yanu. Urizubi size zikheri zilo mbinguni. Hutu kufuhi masiku yanu. Garuomba uhema dina ya hako ya Allah. Nasaluka bi asmaika lakusina. Risihuomba hema dina ya hako. Garuomba urinike zibaraka za hema siku yanu. Ya Allah. Ya Rabbi, ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Qahar. Ya Jabbar. Jailie masiku matukufu yanu. Uribulie zibaraka zo mbinguni. Inamna wazibuwa. Mtume yaka uzabu. Basito ribuli yazo. Ya Rabbi. Haina ulogaru matabu mtoleze tabu hizo. Haina wanzo ya zaya, utu zaya, mbuli ye, humnike zebarake masu ya leo jeleka ya zaya. Ya Rabbi. Haina wanzo hazi, mbuli ye, ya hunde hazi. Haina wanzo permi mjele ya hunde. Iwanzo ya hunde mrumme, mnike mrumme huu. Iwanzo ya hunde hazi, ya umayesha, haunono, ulumade, mnike unono, umtoleze mwadi. Haina ulona wana wapotea, walekeze, masu ya nweha, weha zebaraka. Amin, ya Rabbi, zebaraka zake masu ya. Ushelewa mwezi 12. ثاني عشر من شهر ربيع الأول ولد الحبيب يكوجا يزالو كيري وهزومه ليلة لمسيه يهم شلي ومزال ومتوم محمد يا ربي يا ربي